Tiende ya nikana umundi ni mudhenya wa keli wa ateti makiwila cha ungavana kubika bewanzama ya onyubani na mebaka IBC kupitu kithiwa kwiti ya kiwila cha ungavana county ni ya Masaku. Mukiti wa kiwila kina tikiti wa kanacha macha ELP Rose Mulwa na Nzioka Waita wa CCU. Nimo mabika kupitu kithiwa mudhenyani wa iyo mwandu wa vinya ndeti Johnson Mudhama na Francis Maliti ni mana pitu kithiwe ni nzama Maisu ya IBC. Daniel Mwangela nukutuelesia. Ateti eli makibila cha ugavana wa kauntini ya Masaku ni muma vikambe wanza mayosa kwa nimevaka IBC na kunewa luosa wako vulana ene ndisa vali ni ya usi makibila cha ugavana. Wambe kutone lila mawisi ni haa Isesoni ya kuna musasa ni mutongo iwa chama cha ELP Mwanduro Smulwa na ula ndanena itina wakunengelelo certificate nza wa maovisia waile sekana ni huijumba ni TV ukuthuku mamwene ndhi wa Masaku na kwikithe kana utelo wa muika ula uende na uthi na kwa samawia ni watethe kaa edhi wa enendhi ma Masaku makamu sakua. Na kila kimaana, kila kingoni muno chakwa ni majuthi meiwe tuisovia majuthi lakini majuthi mafikete miaka maedi ama mai miaka 20 ange mai 30 tumafikio 50 ometele makatetheka nicho nosie katiki ya chamani chakwa ni nae na andwe 10 manenda otu karani mate lakini na nyuba youthful person ingi mutongo yu wa chama cha ELP Mwanduro Smulwa ndakulia atiti yangi alame kingane yoniki kuti kula kwa enendhi kwanzi ambaye luvatenga vano. Mundu nae ndate selas yake, na wita selas yaku, ndo tina umandete ngunzi, kana umangete mundu, ichune kendo kia amino, che tina piyo, kendo primitive, kila ila kuhithiwa, tuwa ila kuhikalata, andu tue na akili, andu wai, tue na katika dispensation, za andu mena maendeo. Nundu itina waonde Masaku, nizitu, na andu alame Masaku, ni motu ya. Une ni waki waku kilia amuika, ngongelelo wito ni wanzila mwicha na ula ukitha kingani yoniki e mwanani wa munini wa governor wala waelese kana edhi wa makasa kuwa waka kuatia ni na mwika na kuikitha kana ni mamovos ya kuma dhinani wa ukosa mawio ula wende na umeku mbila. Nitue kuenda wise kwezi ya maitaji maitu tamayuthi nitua konsidariwa. Nundu kuambisi ya mbenene muno mwika wa mina sukulu uka, wa mina form 4 uke wawete lango vilike university. University ni mathe ise degree, lakini wa sisi kwa kisomo cha undu Kenya kusometwe, among counties siya ukamba kusoma kuitu kuitha kui lower kidogo. Nundu wa poverty la itha ye kuku undi uke. Na kenzi yoka waita, danena itina ovika maovisi ni haa, ya umanda ugava na waka undi ino ya Masaku, ni wakulia atiti madhosi ya sela siyo, na ilese kanacha vata ni kumanda kula kwa mwenende kwanzi ya ilambailu, inditi kuwate numano. Pia nataka tuwahimize ya kwamba leo Bishop wetu Kivuva mwenyekiti wa chama ya Katoliki kuhusu maneno ya uchaguzi ametuomba tukienda nje kuomba kura, tunaomba kura kwa amani. Tunauza sera, tunafanya siasa zetu tukiwa watulivu bila fujo na vurugu yoyote. Na sisi tumewaambia hivi watu wa Machakos, hakuna siku utasikia sisi tukiingia mahali tukiwa na balaa, tukiwa na fujo. Wale ambao wameajiri goons na wengine kuharibu mikutano na za wengine, tunawaomba wale vijana wangoje mwezi wa 9 gavana wao mpya atawapatia makazi ya maana. Na ke speaker wa bunge ya county ya Masaku Mwandu Florence Mwangangi ndavye the kile ine inaambia udhi ugasia kana nzio kane umeye savali ni ya kukitia kivila na hendesia kana isu ni nerozi ovongo kuma kwa atitiangi alama ambisye ulikuwa ni wia. Na kwe na porojo kuitwe kaka na bwana waitani umeye ona usulunda umaneka ae chauni ni ya waninga mande no chau usunu ovongo. Na suna domena wia, ni moke tuiti ya kivila, yutu kwa mani wafio lini. Utalo wa atungu yela mavikambe wanza maino ni wavika atitia tano, wala kati wa atitia ni hivuro simulo wa chama cha ERP, Johnson Mudhamanduya wa UDA, Nzioka Waita wa CCU, Engineer Francis Maliti wa Mandileo Chap Chap, na mutiti wa kivila kina tikiti wa chama cha waipa Mwandu wa Vinyandeti, na ula ukutethe anisia na Francis Mwangangi kumanda ugavana. Daniel Mwankela, Mutongwe TV, kumavanza wa mawisi ma IBC, alame kimandhisio ni cha maunduma walimu, kauntini ya Masaku.